kitambaa, lakini baadaye mama akatuambia twende kanisa ya PCA. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa hawa watu. Hakuna kitu ingine ambayo tunajua kwa sababu rere ya fafa wanyu akuoneti ya hena odoge. Idedire wanyu. Asanti. Wengi wa hawa wakorino wametoka Bahati na tunashukuru kwa sababu ya vile umekuja hapa. Mimi ningetaka ni kuwaeleza ya kwamba mudhamaki ni okete na tumemkaribisha. Hiyo sako ambayo itafunguliwa ni edramo hoya. Tuweze kutumia hiyo pesa ambayo tutapatiwa hapa kwa sako vizuri na nigetha hota kutaithia shiana shito. Na hota kutaithia famere shito. Kwa hivyo ile kitu ambayo itatoka hapo, wacha ikue ni ya kwanza tuonie ado aforo rio yo wa Kenya. Hata wakorino wa mareo kuo. Idetiguo. Na korino hata hawa wanaweza kuwa na sako na waweze kuendelea. Tukienda pale pengine Your Excellency. Mimi kidogo nilikuwa ninataka kusema. Saa zingine ninaonekana kama nimenyamaza sana, lakini leo wacha niseme kitu moja. Sisi hatutaki kuona watu ambao wanataka kuleta ugomvi katika hii serikali. Tunawaomba Your Excellency, sisi kama very young leaders ambao tumeingia hivi karibuni, tushikeni mkono mkiwa na deputy wako. Mtuoneshe njia vile ambavyo tunaweza enda. Nimesikia mkorino moja ambaye ni mkubwa amesema ateto tigerere anake. Tunajua hawa kimbi na tunajua hawa vijana nesha nashito. Vile umesema ya kwamba hatutakikani kuangalia ama kuuliza baba na mama ni nini nafanyika. Hata sisi kama wazazi ona weroru ide totitiga toshao tokoro tugakate tugatoroha. Ni sisi tuwaoneshe njia. Na ni sisi utuoneshe njia. Hatutaki kuona mkiwa na kukiwa na matusi yoyote ama kukiwa na matusi kama huko bunge. Hatutaki kuona kukiwa na ugomvi wowote. Tafadhalini tunawaomba tukiwa hapa na ile maombi ambayo tumeombewa. Wacha ikue hivyo ambavyo tumeombewa ndivyo kutafanyika. Tumesikia huko bunge wengine wakiitana majina. Wengine wanaitana Gakonia, wengine wanaitana Komerera, na sasa tunataka kuambia, tuongozeni tafadhali. Kwa sababu ile maombi ambayo tumeombewa hapa, ni ya kusema, Your Excellency, watu tukue na reconciliation. Sisi kama watu wa Bahati, tunakushukuru na tunakuambia, yale maendeleo ambayo umetuletea, tunakushukuru sana na tunakuomba uzidi kutuletea hayo maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki.